Yes. Nasi mori za sema ni God manza zikufit na abudu kundo. Sasa yabidi tu atupe siri ya mafanikio. Eh. Juu sasa inakwambia mlamu wake ana Mercedes Benz kitale. Gavana anamuita motivate vijana. Yes. Okay, manzi wa Facebook kama demo wa Facebook. Au ukiangalia pale sijui kuna mazana ile story ama. Okay, kuna ule governor. The handsome boy handsome. With the dimples. Yeah. Honorable, lovely Sakaja. Yes, namujua. Usi explain sana. Usi explain sana. Yani Marsati tuseme ukweli alikuwa anasmailia Kibera na baada kare ni kura ya dimples. Yes, wewe. Bali nasemekana that babu anataka kuja kumpiga mboko amechukua hizo kura zote. Babu mgani? Babu Wina. Chihuahua. Hey, Babu Wina atesa kanya kwa kitu. Hey, ni mgumu my friend. Hii Nairobi nataka tu connection na maombi ya mzazi. Eh? Mbona ampige picha? Babu wewe unakuwa MP? Anasema fanye kazi. Eh? Atiafanye kazi na leta mvua. Nyi mnafikiri mvua imetoka binguni ama ni Sakaja amewaswa mpaka ameleta mvua Nairobi? Aje. Nairobi ilikuwa imekauka bwana. Sakaja ameleta mvua Nairobi. Sakaja amesaidia wasiana wa Nairobi tukajua wanaume ni wangapi jumbo ilinyesha ikaosha makeup. Sasa Sakaja congratulations na tunakuombea kae kwa hii kiti ya ugavana 15 years. Yes. Kitu kimaliza demo wa Facebook. Unapanda kutoka soko nini? Kutoka soko maybe ni advice na daktari ama ndoelewa siku za usoni. Sasa sioni dalili. Sioni dalili kabisa kwanza time ya mvua my friend gajua na mwanamume mwenye ana gari. Niende nipake makeup nitoke kama ambarei nipige huko Lukaku mvua imenyesha imeosha uso. Niruke kwa sasa jali anaishi trend vile. Na hapo kwa nyumba ya stairs. Unarukanga mpaka unafika huko hauna feeling tena mnaanza kupiga story ya mpira. Kama unaniita dead na huko kwa lift. I rebuke that spirit of ndongozo. Yes, na sasa mimi wewe naomba manyumba tuende tuwawe kwa mlipo. Na sijuangi hata kufinya hiyo kitu mpaka naingia hapa hivi tunafinya ndio mimi nifunye namba ya room. Tangu piga watu viboko za filters umeona tofauti? Tofauti iko tu niliambia wanaume sasa hivi dead day mpeleke swimming pool at least unaingia hivi na Nicki Minaj anatoka na Lukaku uamue mwenyewe uta dead Lukaku. Eh, hey, ama umedeti na nani? Yeah. Yes. By the way, Zandani zinasema demo Facebook alikuwa supported somewhere na one of the biggest artists. Ooh. We don't know. We want to hear from you. Ulikuwa wapi na nani na kwa mtafanya nini? Kama kuna kitu inaendelea na hatujui msanii. Pesa nani? Hiyo ni Obina mnasema. Simkuja ni direct. Ni Obina. Tulipana ndo mahali kukunywa chai peke yake. Eh, lakini nilijua ndo wapi hiyo mbea juu yake kaingia ni jua mama hii upatie basi. Ilikuwa Obina alinita tukunywe chai. Wa eh. Kwa Lavington, inaitwa Samaki Fish, sijui nini hoteli jina yake ni ngumu, lakini mimi niliambia pindu location nikikuja na Bolt nikuandika na msomo pia na nilemea. Nikaenda tukakunywa chai, tukapiga story kidogo, akaniambia nimeanza kuwa mrembo. Hivyo tu. Okay. Yes. So ni ukweli mlikuwa spotted somewhere. Juu tumezoea kuona kwa show nini na public place, but penye mlikuwa mbali basi. Sasa mimi nakusema ilikuwa private. Private. Hiyo hospitali ilikuwa hadi hospitali. Hiyo hotel ilikuwa private junior ma minister. Unajua mama hotel kubwa watu kama nyinyi mfaudingi jumlazoea mtuone kwa kibandasi. Yes. So tulikuwa hapo tunakunywa chai kidogo tukipiga umbea. So unajua bila yako siko na pia mimi niko single. So tunakutana to discuss nani mwenye anatoka mbele mwingine. Na bila yako single lakini kama ni watoto wanaingia tu sasa yako single kama mimi. Yes. But then the demo of Facebook. Mimi ningi maana ya bodyguard lakini sasa inaelekea 250 hivi. 50. Au juu maana yake ninasema eh inaelekea 250. Mimi najua bodyguard ni bodytender chama. Bodyguard. Ni tuseme mimi nimejeti kwa sana wangapi na nimekana mara ngapi. Eh wewe unakaa tu kwa fizi tu hata una kifua. Unakaa tu mwili nakaa huko 40 years lakini uko na 23 years ndio kufinyana na wasichana ina Nairobi. For me, I'm purely virgin. Sijawahi dead mustana, but I'm not the zero purely budget. Niko secondary budget. Yeah, primary na hiyo budget yenyewe ali break. Sasa hii niko secondary budget. Bado niko kwa budget. Sio tunaweza sema ni one goal. Sikumbuki. Mimi nishaifanya dendo la ndoa. Eh, sex before marriage ni dhambi. So hujawahi. Sijawahi. Biblia inasema abstain. Na mwili wangu ni temple of God. Lakini hata hivyo sometimes huwa naalau wanaume waingie kwa temple of God waabudu kidogo. Uli allow nani? Zia wisema njia hapo nyuma nilikuanga blind. Haki love ni blind. Watu walikuwa na date nikiwaangalia hivi hata sitamani waseme tuzae. Wana gari yule wanataka. Hata Mungu alisaidia si kushikanga kimba juu sasa watoto wangekuwa nasumbua mabasa alikuwa wanasiasa.
Yes. Yeah. So, sahi niko single tu. Yes, sahi niko single na ngojea millionaire. Hiyo maskini haina trophy. Ngangana hata ukiolewa na bwana ya mtu ulilie loving dog. So qualities ni pesa. Ukikosana na mtu unafinya lift unakuja chini una relax. Lakini mambo ya kukosana na mtu uko kwa bensin. Unakaa watchman unakimbia kidogo kisha kuweka kofi ya mgongo. Hey. Siwezi. Yes. Wewe hapo ongelesha wa Kenya tumalize. Wewe wa Kenya nawapenda sana I want. Wasanii pia waongeleshe wamenituma. Eh kwanza congratulations. Congratulations ni Odile Brown. Hii ngoma yako latest ni moto. Hiyo kwa Odile Brown ni juu wao. Anaimbanga ngoma smile. Odile Brown anastahili ya kwa Kenya na kwa kwa Tanzania juu. Kiswahili yake ni ya wa Tanzania. Yes. Na ni mpole apendi maneno. Calligraph mnyamaza sana but najua unanitengea mansion. Kwa Calligraph niko na mmoja kwa hiyo. Ndiamo congratulations kwa kuleta mpidi, kumua gari, nyumba. Mapini ya congratulations kwa kupa mazuri za pasta. Lakini ni kuambia next round uimbrugu mwaya na kushonea hata kushonea kama wa basu wa basu. Hey, KRG, Chimai Chihuahua, my best friend. Na nimemiss KRG. Na ringtone amepotea wewe, mbona hujatafuta ringtone? Lakini nimemiss ringtone ya poko, sijui nimtembelee kwa mansion. Hey, nimemiss, lakini si ati amepotea, ameenda kutoa ngoma. Akirudi na ngoma, ita hit Kenya mzima one year. Yes, unajua sasa ametulia Joanna Bibi na hako kwa mansion. Unajua sasa anasikiza tu yuko yake, akiongelea sitting room anasikia sitting room ya juu ya ghorofa. Yes. Tuambie qualities zako. Qualities zangu za mwanaume. Quality ya kwanza akuwe na pesa mingi. Ya pili gari ya kwenda kama gari ile hivi na Mercedes, Harrier, Range Rover. Yes, sema waende wa hai. Unajua na wale zimakani kwa wamekuwa wajanja. Wanachukua gari ya boss anakutongoza naye. Baada ya kusoma katiba ndio unajua kumbe ilikuwa gari ya mwanasiasa wako. Sasa ni hivyo. Nishaitongozwa na makanika lakini nione hiyo sura na gari endani nikamnyima. Tukuna sura ya gari, unapata mtu anakaa bila anataka unajua hii kama si wandudu. Alafu unajua mimi najua yangu jua mwanaume wa gari na yako na ndudu. Ukienda meeting na upate mwanaume ni time ya baridi na ana jambo. Jua yako umeacha kwa gari. But unaona ukiendaka kama wewe vile ulienda mataka na jambo hivyo tunajua yangu ni mtu wa ndudu. Huwezi kuwa na gari uache huko na hujaacha kwa jumbo. Yes. Hiyo tu kitanda kwe Mimi ni cha kitanda hata akue 1 minute money hata akue kama ni mtoto anaweza fanya kitendo la ndoa 1 minute ndio nishike mimba nako na pesa ni sawa. Yes, money is everything. You must get a trophy. Na watu wanadoni basi hata demo Facebook usiingie kwa ndoa. My friend, mimi hata mseme ndoa sioni sahihi. Unani advise niolewe na wewe kwa ndoa umepigwa mangumi na bwana huko na mapengo hata huwezi cheka mbele ya watu. Hadi niingie kwa ndoa. Ngoo siwezi. Sawa sawa guys, so let's go subscribe to my Kambia YouTube channel yako inaitwaje? Hapo ufike tu. Demo Facebook. By the way, nimefika 30k, naelekea 40k guys. Munisupport nifike hapo. Congratulations. Thank you. Congratulations, unajituma. Lakini wewe pia ni recommend mtatuambia mbona mnataka kuharibu ndoa na Lindu ndio anasaju. Huyu ni recommend hata wali ni video call. Vile tu amesema mimi na Obido tulikuwa somewhere. Pia yeye alikuwa somewhere ni recommend. Wali ni video call na hapo ameweka filter lakini recommend pia ni chiwao lakini si mbaya sana. Karibu ni record nikasema simu yangu. Nionere ye ina screen recording. Yes, walikuwa somewhere. Private place pia walikuwa wili bila echo, bila kelele. Sawa wewe unachoka wewe. Ah si choni meeting. Si meeting gani watu wawili? Anyway, maybe mlikuwa meeting kwa private room ama private part. Semeni amina. Okay, sawa sawa. Asante sana si watu. But before that, mimi I would like to congratulate you. Nilo na congratulate. Naona niona kwanza na hii yoni yako ya 250. Are you seeing me? I'm seeing you, my dear. Good. Naona mami wani mbona ungali kijana mdogo utaona ndoa wewe. Miwani ni ya madaktari next round waache madaktari. Wana tumianga miwani kuona microscope. Yes. Anyway, congratulations for the good moves you are making. Ah yes. Tuliona ukiwa pale umesonga sasa hivi na watu nasema Yes. So congratulations uendelee na hiyo kazi sana. Yes. Yes. She's really doing good. Mniombe nipate bwana. Natamani kusalimia Sakaja nimwambie asante kwa kuleta mvua. Hey, sasa hivi kuna bwana Yesu namtukuza kila asubuhi. Sawa sawa. Yes. Thank you so much guys. See you next time.